Naibu wa rais William Ruto ameelezea furaha yake kutokana na uamuzi ulioafikiwa hapo jana na majaji katika mahakama ya ICC. ICC ilitangaza kuwa ushahidi wa mashahidi waliojiondoa hautotumika dhidi ya kesi inayomhusisha Ruto pamoja na Joshua Arap Sang katika mahakama ya jinai. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Siku moja baada ya majaji wa mahakama ya ICC kutoa kauli yake kuhusu kesi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang, Ruto alichangamkia uamuzi huo. Asubuhi ya leo nimekuja hapa nikiwa na furaha kubwa kwa sababu tunaona Mungu akizidi na kujibu maombi yetu ya kwamba tunataka Kenya moja yenye amani. Kulingana na Ruto, uamuzi huo kuhusu kanuni ya 68 ya mahakama ya ICC ni chanzo cha ukweli kubainika katika kesi hiyo iliyochukua miaka 8 sasa. Ninawashukuru wote, wadogo kwa wakubwa, wa Kenya mamilioni walioomba kwa ajili yangu na bwana Sang, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona maombi hiyo imejibiwa na ukweli umejitokeza. Uamuzi huo bila shaka ni pigo kubwa kwa upande wa mashtaka ambao umekuwa mstari wa mbele kudai kuwa ushahidi huo ni muhimu sana kwa kesi hii kuendelea kutokana na baadhi ya mambo muhimu au kitovu chake kuhusiana na mashahidi waliojiondoa. Matters that are either sub judice or have already been adjudicated must not be determined or undermined by virtue of discussions and decisions of state parties. We say, in part, that's informed by an appreciation by the prosecution that they are insignificant and obvious difficulties when it comes to the foundations of their case. Zaidi ya hayo, naibu wa rais aliwataka wa Kenya kushikana kwa pamoja ili kuondoa tofauti au kukanganywa kwa misingi ya kikabila. Sasa kilichoko hapa ni iwapo upande wa mashtaka utakuwa na mbinu nyingine za kuendeleza kesi hii, ikizingatiwa kuwa hata kwa kongamano wanachama wa Kenya walikuwa mstari wa mbele kupiga vita utumizi wa mashahidi waliojiondoa. Francis Mtalaki, Biu ya KTN.